Kwingine kwamba wakazi wa mji wa Kitale wanaelezea ghadhabu yao kuhusiana na hali mbaya barabara katikati ya mji huo, ambao wanasema naleta mandhari ya kutatiza uchukuzi, licha ya kuwa barabara hiyo iko hatua chache kutoka kwa afisi za gavana wa kaunti Trans Nzoia Patrick Kahemba. Pia anatatiza shughuli za uchukuzi baina ya mataifa ya Kenya na Uganda. Collins Chitiabai na taarifa hii. Ndio taswira kamili ya barabara katikati ya mji wa Kitale. Licha ya barabara hii kuwa na umuhimu mkubwa katika sekta ya uchukuzi kati ya taifa la Kenya na Uganda, pia inatumika kama eneo la kuegesha magari ya kuelekea sehemu mbalimbali ya nchi. Kila siku maelfu ya watu hutumia barabara hii ili kuabiri magari, lakini ubovu wake unawakosesha amani, kwani wanatumia muda mwingi katika eneo hili. Kwa sababu gari inaingia kwa shimo ikiamka, Sasa kukiwa na jamu, unachukua zaidi ya wanao. Hata baada ya wenyeji kulalamikia ubovu wa barabara hii, hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa ili kuhakikisha inakarabatiwa. Barabara mbaya, kila mahali mashimo na town katikati. Hii ni kama msituni. Wenye magari na wahudumu wa bodaboda wanasema kando na barabara hii kuhatarisha maisha yao wanapokwepa mashimo, magari yao pia huharibika mara kwa mara. Sasa hata kama wanasema saa hizi vile corona iko hivi, inaweza kuwa viini kwa ndani ya hii vumbi, ujikute tena umefuruta hiyo vumbi ukutane na corona. Juhudi za kuzungumza na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Kahemba ziligonga mwamba, kwani hakupatikana kwa simu. Japo katika mikutano yake ya hapo awali, anasema kuwa ni jukumu la serikali ya kitaifa karabati barabara hii na kumlaumu wanakandarasi kwa kuendesha kazi kwa mwendo wa kinyonga. Wakazi wanasema barabara hii kuwa mbovu katika mji wa Kitale imewakosesha amani na wanatumia muda wao mwingi kupita katika maeneo haya, licha ya eneo hili kuwa katikati ya mji wa Kitale. Collins Chitiabai, Runinga Citizen, County ya Trans Nzoia.